Umeanza kula, naendelea kuongea, nitaongea. Dada shingapi? Nafanya. Kwani hauna ujinga? Tuondoke. Wewe bora nini? Nataka vitu vingine. Nini? Hapo umekula shingapi? Wewe. Tambone. Atafiliza. Sharifa. Ongea nakusikia. Natoka. Naelekea kwa mihangaiko yangu. Sasa sikia. Utamwagiza bodaboda wako ataijia basi mahitaji pale gengeni kwangu, sawa? Mwanangu, hivi ushai kujiongeza? Toka jana usiku umekuja umekuta minguo ile pale na nimeweka tu mlangoni makusudi nikajua labda utajiongeza. Kumbe hata ujiongeze. Minguo ile pale nakusubiri kuondoka, mimi sio shida baba. Sina hata shida na yeye leo. Wewe chukua tu minguo kafua huko nje anika. Yaani hata usiponiaga, wewe nenda. Wewe ndio pale umeenda usiku asubuhi tunapigizana makelele, nishaongea hujanielewa. Nguo zile pale kafue. Unazungumza nini sasa? Ila mke wangu tuzungumze vizuri. Ina maana ndio maana umeweka zile yaani wewe umeweka zile nguo usiku. Cheka. Kwa nije nifue. Unataka uamke haya basi zichukue zilivyo, vibanio vile pale, kabibane kule kwenye kama. Wewe utegemea nimweke nani? Hivi wewe unione hata kwenye hii hali yangu nilionayo. Baba wewe mbona ujiongeza gani? Ushaweza kujua tu kubweka mimi. Kuhudumia na kuninyenyekea mkeo na kunijali uwezi. Basi ni unaenda kufua wewe. Sawa. Na nimenyamaza nalala kabisa. Yaani sawa tu wewe nenda kachukua kufua. Yaani ukifua hata usiponiaga wewe nenda. Basi nikuelewa sawa. Wewe ndio umenona. Unanipigia kelele kafue nguo ondoka. Sasa asubuhi afu sitaki. Yaani kuongea unaongea sana, unanipigia kelele saa hizi asubuhi. Yaani muda huo unaongea ukishamaliza hata kuandika nguo. Yaani si uende. Yaani mke wangu mimi kiko hivyo roho kwangu. Yaani mimi si ukutani baba kama unachaka ovyo tu. Basi na wewe naye utaniwi. Muone vile. Bicho ile. Yaani wewe ongea nguo ndo unaenda kufua ndo uondoke. Yaani ukishafua ondokea huko sitaki hata kuona sura hapa. Unajua kabisa hii nyumba ni yako. Na mume wangu kule nyumbani anajua ujauzito ni wako. Na mimi kukaa mbali na wewe nishachoka, siwezi. Na ndio maana nikakuita nikwambie jana tukutane. Ili tulizungumzie kuhusu hili tunafanyaje? Sasa sikia, mimi na wazo moja. Sawa. Ili jamaa sisi tuwe huru. Mimi na wazo hili moja. Unaonaje wewe jamaa tumpoteze? Yaani apotee kabisa, kwa sababu kweli wewe unasema kwamba ukiondoka tu lazima atakusumbua, atafanyaje. Sasa tufanye tumpoteze. Apotee kabisa. Hilo nalo najua. Sasa mpenzi wangu, hicho kitu unachokiongea unafikiri ni rahisi? Sasa tunampotezaje? Sikia sasa, wewe mwanamke. Una mazingira yote kufanya. Sawa. Ili mbadi tu yule jamaa atoeke kabisa. Sio, nielewa. Yaani sisi sote tunachotegemea ili mimi na wewe tuwe huru. Ila kumpoteza, tunampotezaje? Hilo jambo sio rahisi. Sikia sasa. Tumtilie sumu. Mimi na wewe tukatoe jambo hili ni moja, sawa? Na kwanza tukubaliane. Hii si nyampa. Yule jamaa tukatumpoteze ili tuishi kwa amani kabisa na kwa upendo. Nje ya hapo kuna mbadala aina yoyote. Sio, nielewa vizuri. Mimi hapa hivi nina wazo. Kama utaliafiki, naona hiyo itakuwa ni njia rahisi na pia itatusaidia. Unajua mimi mume wangu ni mtu wa kutoka. Ngoja kwanza. Unajua unishika mwili wangu unasimka. Bwana hapa tupo kwenye serious bwana mpenzi wangu, si unajua. Mimi naambia tunafanyaje? Ndio tunataka tutengeneze mazingira ili mimi na wewe tuwe huru muda wote.
Mimi mtilie sumu, hakuna cha maana. Hapana, mimi naye tunaishi wawili. Maana nikifanya tu hivyo ghafla, yani kwa vyovyote vile lazima tu, yani familia, kila kitu, serikali yote itanishikilia mimi. Mimi nilikuwa nataka nikupe wazo mume wangu, kama utaona labda nilipo vizuri, tulifanya kazi. Unajua mimi mume wangu ni mtu wa kutoka toka. Alafu na kuna marafiki zake hawa ambao mimi na wao tunaongea mambo mengi sana afia ya juu. Unawajua lakini? Nawajua vizuri sana. Na michongo mingi sana mimi naongea kuhusu mume wangu na yeye hajajui chochote. Na mume watu wakitoka na mume wangu wakifanya kitu labda huko nje, yani chochote kila lazima aje anifikishie. Unaonaje tuwatumie hawa hapo? Mimi naona hilo wazo bado sio nzuri sana, kwa sababu hakuna mtu yote ambaye anaweza kumgeuka rafiki yake. Sijui anaelewa hilo. Ukisema washirikishe wale, maana kesi yote inakuangukia wewe. Mpenzi wangu, dunia leo hamna kinachoshindikana. Kwa nini wewe unaniamini mimi uniamini? Nakuamini. Sasa sikia. Unanipenda? Tufanye hivi. Au uende kwa chakula cha mantilie. Uchukue chakula cha mantilie kile. Ufanye mchukulie hata chips, sawa? Ili onekane yule jamaa ndo kafanya kamwekea sumu, sio wewe. Hiyo anaonaje? Mimi naye. Au tufanye hivyo. Yaani siku ambayo anakuja nyumbani, mchukulie hata chips kwa mantilie. Sasa mimi mpenzi wangu, mimi mume wangu nitamtendaje kumchukulia chakula magengini baadaye nimpikie nyumbani? Mwambie mimi naumwa, siwezi kupika leo. Mwambie mimi naumwa, siwezi kupika. Utaenda kumchukulia kama ni chips, alafu mwekee ili hata kama kesi ikija itamdondokea yule kwamba bwana mimi nilichukua chips kule, mimi sijui chochote kilichoendelea. Lakini ukisema watumie hawa ambao ni marafiki zake, kwanza uwezi jua kwanza wameshibana kiasi gani. Sio, unanielewa? Lazima watenda aidha kushtaki au aidha ni kingine, ndio bidi utambue hakuna siri ya watu wawili, yaani watu watatu. Wawili mimi na wewe, kwa sababu ni mtu na mpenzi wake. Sio kanisaliti. Amna, ile hapo nimekuelewa vizuri. Sawa. Yaani hapo, yaani mimi ndio maana nakupendanga. Yaani hapo umetisha. Yaani unaona nimetisha. Huyu jamaa yuko huyu jamaa ametoka. Nimetia maagizo kwa anatoka mara moja ila arudi sio muda mrefu. Na ila yote nimepata. Ashaanza usanii. Na yeye ile itakilala hata kidogo. Sawa. Karibuni tena. Haya. Vipi tena paka huko? Nikwambia nini unielewe? Unanifuata paka kazini? Tushazungumza nyumbani yameisha au? Mimi nimeshindwa kuvumilia nyumbani. Nimeamua tu nifuate huko. Kuvumilia kitu gani wewe? Unanitia aibu. Wewe tumeongea nyumbani tukamalizana. Samani, unapoishi unapoenda jamani. Samani dada, samani nakuelewa. Hapana, jali muda bana. Nakuelewa dadangu. Nenda nyumbani tutazungumza. Nenda nyumbani tutazungumza. Vipi tena baby mpaka huko? Tunazidi kupatana jua kali na kuumia rafiki yangu. Mimi kazi yangu nipatia wanawake tu. Lakini kazi yangu inaniruhusu kufanya hivyo. Nikisema hapa unaweza kuchagua utapata hela mama. Wewe unajua kabisa kesho utaenda kujifungua. Hivi wewe ile boya wako ule anataka kulipia maswala ya nini? Sawa, kwani hamna bilio wa kiume mpaka umpatie wewe wa kike? Dada samani. Sio kila bilio ndio mbona anapikia mume wako. Samani dadangu. Hapana kaka, sio kama nimeona ni malaya. Dada kwa sawa. Maneno ya sawa. Ni sawa. Wewe samani. Sawa. Na wewe uko unaongea na pale ni? Ile nifanye kazi yangu ndani.
Bora kuna vitu nataka niipe. Lakini mpenzi wangu, kuna vitu vingi nafanya kwa ajili yako. Unajua kabisa yule ulionaye pale ni mzigo, hawezi kuafford kitu chochote. Mimi napambana ujue. Sio, unaelewa? Nakuelewa, ila unajua kwa kipindi hicho nacho sasa hivi wewe ndio unatoa faraja yangu. Mimi ni sawa. Kamsini, naomba unielewe. Nenda nyumbani. Tutakuja tukae chini kuzungumza. Ngoja kwanza nimwachie dada wake. Sema na wale. Nakuomba. Mimi nakuelewa. Ila unajua yote mimi hadi namchiti mume wangu, simpendi mume wangu, simtendei haki zote mume wangu kwa sababu yako. Na baadaye nina mazungumzo nawe. Naelewa. Wewe unakusikia sawa. Haya, sawa baadaye. Shida nini? Kwani wewe leo shida pale nyumbani umeacha ya matumizi? Tumeongea unilete unipangie vitu ninavyotaka mimi, mpe bodaboda nilete nyumbani. Haya vipi hapo mpaka sasa hivi? Sisi tunakuja kufanyia masibio hapa ili niweze kukutumia. Toka asubuhi hadi sasa hivi ni mchana. Hivi wewe mwanaume unajielewa wewe? Naomba niwekee vitu mimi niondoke. Nipatie nini? Niwekee vitu, naomba niwekee nyanya, niwekee karoti, niwekee mboga, niwekee viazi. Mimi naenda kukanga. Nipata sio shida. Niwekee vitu haraka sio shida nini? Kwa sio shida singeleta wewe toka asubuhi. Yaani ushajisahau majukumu yako. Yaani kila nikija hapa ni unakula tu. Ni unakula tu. Mimi niko na njaa nyumbani, wewe ni unakula muda wote mwanaume. Uniwekee vitu vizuri kama unavyowekea wateja wako. Usiniwekee tu vitu ambavyo havieleweki hapa. Leo unanitolea macho. Halo. Poa vipi? Naomba uje nifuate hapa gengeni ninapokuagiza ndio nifuatie vipi? Pale pale. Sana nakusubiri maana nimechoka, naomba uwahi. Poa. Shika nini siulete hapo kwenye unioni kusogea unashika au una matatizo vipi? Nimeshakusindikiza, tumeshafika hapa sana. Mimi na kapindi mimi nisubiri nikutanikuta hapa. Shida nini? Shida iko hapo mbona kwa hivyo? Kama uko unanisindikiza au tunaenda wote zanati? Tumekuja wote sawa, tumekubaliana mimi nakusindikiza wewe kapindi. Mimi tunakuta hapa nje. Shida nini? Unanisindikiza mshia hapa mwanangu kwa mwelewa. Tunaenda kupima wote ili tujue afya ya mtoto wetu tumboni. Sasa nikienda kupima mimi mwenyewe. Je, kama wewe una Sharifa, mke wangu Sharifa. Kwa basi muelewa. Kwani wewe ukija kupima wewe sio unapima mimi na maana leo siku moja au ukipima mimi nipima. Sasa hivi yani vijana wote wameelimishwa, wameelewa. Wewe ni mzee, wewe kijana unaelewa, kila siku kwenye matangazo kwenye nini wote unasikia. Mtu akishabeba ujauzito mwanamke, inatakiwa aende na mume wake au mwenza wake ili wakacheki yote afya kwa ajili ya usalama wa mtoto tumboni. Sasa nikienda kupima peke yangu itakuwaje? Ni twende. Tunatoka kote kule tutakuja kuzozana hapa mbele zako. Kama mimi na maambukizi au una maambukizi au una matatizo. Na mimi nitaongea kama mke wako ukanielewa. Hii ni kwa faida yetu sisi, mimi na wewe pamoja na mtoto wetu. Mbona unakuwa mbishi sana akichokutoa kule kuja mpaka hapa? Mimi nilikuwa nakusindikiza. Unisindikize vipi? Mimi kusindikiza uje sanati hapo uende upime. Kwani mimi kipofu? Uje peke yangu hapa na shida kama ilikuwa haina umuhimu. Kwa hiyo mimi baba mwenye mtoto niweze kukuacha wewe utende mwenyewe. Hiyo akali yote. Hamna usafiri. Mimi nimekwambia mume wangu nije kwa sababu tuje tupime au kwa sababu mimi ndo nimeshaishia hapa. Sasa hizo. Sawa. Kuna shida?
Yaani mbongea tunaongea bora hata umekuja dokta. Yaani wewe mwanamume hataki hata kunielewa. Mimi ni mjamzito. Nikwambia dokta, samani na kitu. Tumetoka kule ili tuje kufanya kupima, kucheki afya zetu. Lakini kashafika hapa kasema yeye kanisindikiza tu kwa ajili ya usalama wangu barabarani. Ila yeye hataki kuingia kwenda kupima, anasema mimi nikapime mimi na yeye mwili mmoja, mimi kupima tayari. Ndio itakuwa kama tumepima wote. Sasa hebu naenda ngo unishauri. Kwa sababu mimi nimeongea hadi nimechoka. Sawa, nimekuelewa. Kaka vipi? Safi. Asikia, kupima ni bora zaidi kwa wote wawili, ambaye ukisema kwamba apime tu dada yetu hapa, pia na wewe ni muhimu zaidi kwa sababu ya kiumbe kilichoko hapa hivi tumboni. Umenielewa kaka? Kwa hiyo ni lazima mpime wote. Kama wewe utakuwa na shida yoyote, daktari atawapa ufumbuzi zaidi. Umeshanielewa? Kwa hiyo ngoja niongee na daktari hapa, kama iko sawa basi mtaingia ndani msikilie. Umeelewa? Sawa. Umeelewa dada? Naomba nisaidie kakaangu maana. Yaani nimeongea. Haina shida. Hapa hivi nimeshamuelekeza, ameshakubali. So umeshanielewa kaka? Ndio, sawa. Nimekuelewa daktari. Ngoja niongee na daktari hapa hivi chapo na kuja. Sawa. Haya. Hadi Mungu kwa sababu unaendelea kuongea na mwanamwenzio akasemaje? Sawa, nitapima. Nataka tutapima wote. Hadi nimekushukuru sababu unaendelea kuongea na mwanamwenzio. Mnasikia ndugu zangu? Daktari yuko free, mnaweza kuingia. Sawa. Nashukuru sana. Maana Kaingia hapa. haya, asante. Msikia leo kwa sababu karibuni tena. Asante sana. Sasa tumeshachukua vipimo, majibu yametoka. Labda niwaulize kitu. Mko tayari kwa majibu yenu? Tuko tayari. Hakuna tatizo. Huyu ni mke wangu na mimi ni mama wake. Hakuna shida kabisa daktari. Ndio. Kwa hiyo mko tayari? Tuko tayari. Basi naomba nipunguze pressure kwa majibu nitakayowapa. Ndio. Na mpungufu wa kila mwili. Unamaanisha nini daktari? Namaanisha mna maambukizi ya HIV.